Shalom, shalom, shalom. Na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa yangu, majina naitwa mtumishi Michael Sindi au mwalimu Michael Sindi. Mpendwa, tutakwenda kujifunza mambo mengi sana katika huu mwezi. Katika huu mwezi tutaenda kuangalia, na mlengo wetu wa kinabii wa mwezi huu wa tatu utakuwa ni lolote ambalo Mungu anaweza kufanya imani yako au imani inaweza kufanya litokee. Lolote ambalo Mungu anaweza kufanya imani inaweza kufanya litokee. Tukaangalie ile Marko sura ya 9 mstari wa 23. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Ukiweza yote yawezekana kwake yule aaminie. Nini maana yake? Lolote ambalo Mungu anaweza kufanya, lolote ambalo Mungu anaweza kutenda, lolote Mungu ambalo anaweza kulifanya, basi imani yako, kumbuka, imani yako inaweza kufanya litokee. Imani yako inaweza kutenda. Imani yako inaweza kuamuru litokee. Pendo, tutakwenda kujifunza mambo ya imani katika huu mwezi wote wa tatu. Pia somo letu la mwezi huu na leo tagusia kidogo kama utangulizi, ninasema maadui wa imani. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza na kuwajua maadui wa imani kwa mwezi wote wa tatu. Kwa hiyo usikose. Tutakwenda leo tu kuangalia utangulizi na nitakuletea utangulizi. Pendwa, katika maisha yetu yote, shetani ndo adui namba moja wa imani yetu. Shetani ndo adui namba moja wa imani. Chunga sana. Shetani aangalii kwako uzuri. Shetani angalii mwili wako mzuri. Shetani angalii unene wako. Shetani angalii kile kinacho mali. Shetani anawinda imani yako. Shetani anaangalia kitu kinachoitwa imani. Ndicho anachokiwinda kwako. Ewe mwanadamu, amka sasa. Weka. Shetani anawinda imani yako. Kwa nini? Tukaangalie ile Luka 22:31. Anasema, akasema, Simoni, tazama, shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Shetani alimwambia Yesu, na wahitaji hawa watu wako. Yesu akamwita, akamwambia Simoni, shetani anataka kuwapepeta ninyi. Nini ameangalia? Ameangalia imani zao. Shetani anaangalia imani zao. Anataka kuwapima. Sikiliza mtu wa Mungu, shetani very mjinga. Anachokiwinda kwako sio uzuri, narudia tena, sio uzuri wako, sio mwili wako, anawinda imani yako. Kwa chunga sana mtu wa Mungu. Tunza sana imani yako. Yes. Na hiyo ni kwa sababu imani ina uwezo wa kuzuia mishale yote yenye moto. Ina uwezo wa kuzima mishale yote yenye moto. Tukaangalia Waefeso 6 mstari wa 16. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa ukiitwaa ngao ya imani, ukishika ngao ya imani, hakuna silaha yoyote ya mwovu, hakuna silaha yoyote ya adui itakaoweza kukupata. Imani yako inaweza kuzuia kila aina ya silaha. Iwe ni silaha ya kibinadamu, iwe ni silaha ya kishetani, yote haiwezi kukupata. Ukiwa na imani thabiti, imani iliyosimama, hakuna chochote kile. Iwe ni magonjwa, iwe ni silaha ya magonjwa, iwe ni silaha ya uchumi, yoyote ile haiwezi kukupata, kwa sababu unayo ngao ya imani. Kwa mpendwa, hakikisha sana unakuwa na imani. Chunga sana imani ulionayo. Angalau ulionayo. Unajua hatuwezi kushindwa katika vita ukiwa na imani. Hatuwezi kushindwa kamwe katika vita ukiwa na imani. Kuangalia ile Marko sura ya 4:37 hadi ile 40, inasema, ikatokea dhoruba kuu ya upepo. Yes. Mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka,
akakemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, hamna imani bado? Akawaambia, kumbe imani, ukiwa na imani una uwezo wa kuamuru chochote. Ukiwa na imani una uwezo wa kuamuru chochote. Una uwezo wa kutamka kitu na kikawa. Kwa kitu ambacho tunatakiwa tuwe nacho wapendwa ni imani. Imani. Angalia wanafunzi wa Yesu. Ina maana hawakuwa hata na imani, wakashindwa kuamuru upepo utulie. Yesu alitamka, ewe upepo nyamaza, bahari tulia, na vyote vikakoma. Vikasikia ile sauti, vikaitii sauti, kwa sababu vitamko kwa imani. Kwa mpendo, hata wewe ukiwa na imani una uwezo wa kuamuru chochote. Una uwezo wa kutamka magonjwa yakakoma. Una uwezo wa kutamka chochote kile kikatii sauti yako, kwa sababu umetamka si wewe, bali ni imani yako imetamka. Bali hakikisha ukiwa na imani thabiti, hilo neno utakalolitoa ni moto. Macho ukitazama yanatoa cheche ya moto. Yes, ukiweka kishindo ni moto, ni ngulumo. Yesu akamwambia, hamna imani bado? Kwa mpendo, kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho ni imani, na utunze sana imani yako. So shetani, kumbuka, shetani anazo mbinu kadhaa za kuzoofisha au kuharibu imani ya waumini. Kwa shetani ana mbinu nyingi sana. Mbele jinga, shetani mbele jinga. Lina mbinu na tekniki nyingi za kuharibu sana imani. Shetani anaweza kutumia wanawake, anaweza kutumia mwanamke, anaweza kutumia mwanaume, imani tu kamata imani yako. Shetani anaweza kutumia fedha kukutamanisha, imani tu kamata imani yako. Shetani anaweza kutumia chochote kile, imani tu kamata ile imani yako na kuweza kukupromosha. Kwa mtu wa Mungu, kiwa na imani thabiti, hakuna jambo lolote linaweza kushindikana. Shetani anaweza kukuletea tu magonjwa, imani tu umkane Mungu. Angalia Ayubu, ameteseka miaka mingapi, lakini aliweka imani thabiti kwa Mungu. Kwa mpendwa, nikutie moyo. Magonjwa, maradhi, sijui umaskini, usikutishe. Wewe songa mbele, weka imani yako kwa Mungu. Ipo siku Mungu atakufungulia. Shetani ni very jinga. So mtu wa Mungu, natumai umebarikiwa sana kwa fundisho la leo, somo la leo. Natumai umebarikiwa sana. So endelea kunifuatilia kwenye kurasa zangu. Natumai utabarikiwa sana, na mwezi mzima huu tutakwenda kujifunza mambo ya imani, na taangalia maadui wa imani. Taangalia maadui wa imani na wana mbinu gani, wanatenda vipi kazi. Shalom, shalom. Baki umebarikiwa na Yesu ni Bwana.